Nasikira bwana Gatanga wapo Zakaya. Sina kutana naye dzuzi ara barabarani. Zakaya tupira ibwana. Anda kutupira na uchumambira munya wala jiji. Akwamba hivi wala jiji. Ndiye bwana Gatanga. Cheers. Hey, say hi. Rada. Dada wase, hey, mko aje popo? Mko aje jama? Mko fiti? Hey, ramba tada jaba, vipi nasema ngani nisisiki hiyo kitu. Nasema ngani nini wase? Sasa yu nukusema nini? Hiyo ni kusema, wase? Yu ni siele mimi nasema nini? Kwevo kuelewa. Siele, nasema nini? Wase umekuwa bro wase mase umekuwa kubwa popiti wase mwenga tukarekeza karega wase nasema ngani sisikanishi ya lugha yangu nenda kipanye eti ndio kusema wewe ndo gani la replace nani sasa plies tena ya kazi gani wase ndio popiti wewe why ni muda ushoga nenda sikuelewa ni jibu bafu wa momo nasikuelewa ni jibu kanu jinga na mnaambia lakini sit uyamanga